Yanga ni timu ambayo hapo awali haikuwahi kuimbwa sana kutokana na jina lake kuchukuliwa kuwa kama timu ya kawaida, lakini Yanga ishawahi kubishana na vigogo wakubwa hapa barani Afrika ikiwemo Al Ahly. Kama unambo, Yanga na Al Ahly ni mechi ambazo zilikuwa zinaamuliwa kwa mikwaju ya penalty, japokuwa Yanga haikuwahi kuwa na jina kubwa kiasi hicho katika soka la hapa Afrika na ndani ya Tanzania. Ni timu ambayo ilikuwa imejizolea umaarufu mkubwa kutokana na wachezaji wake wengi kuwa wanapambana, na timu hiyo ilikuwa inachukua makombe kama kawaida. Hii ni makala ya timu ya Yanga dhidi ya Al Ahly, na mimi msomaji wako wa makala hii ni Ezekiel Kiando. Makala hii imeandaliwa na Bi Fatuma Saidi. Makala hii ambayo inaletwa mbele yako hii leo ni makala ambayo inaihusu timu ya Yanga. Ili usionapitwe na makala kama hizi, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare katika peji yetu. Yanga katika msimu huo wa 2013 ni timu ambayo ilicheza na Al Ahly, mechi ambayo ilikuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, kwa sababu Yanga aliamini kwamba mechi ya nyumbani ni mechi ambayo anaweza kufanya akafanikiwa kwenda katika hatua inayofuata ya pili ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi hiyo ambayo ilichezwa Benjamin Mkapa ni mechi ambayo Yanga alishinda goli 1-0, na goli hilo lilifungwa na Nadil Halub Aluna Kanavalo. Huyu ni raia wa Zanzibar akipiga kichwa safi, kona ambayo ilipigwa na Simon Msuva. Simon Msuva ambaye akati anajiunga na Yanga watu wengi walimkataa kutokana na jinsi alivyokuwa anacheza mpira. Alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye anakimbia uwanjani, mtu ambaye alikuwa anazurula, kwa sababu Msuva akati yuko Azam amekuja Yanga alikuwa bado ni bwana mdogo, hivyo alikuwa anaonekana kama hawezi kusaidia timu, akiwezekana aondoke katika timu ya Yanga. Lakini mabosi wa Yanga waliendelea kubaki naye, uongozi wa Yanga uliendelea kumpa imani Simon Msuva na akaendelea kutumikia katika timu ya Yanga, na alipiga kona safi ambayo ilipigwa kichwa na Kanavalo, na Yanga alipata goli 1-0 hapa Benjamin Mkapa. Mechi ikaisha Yanga 1, Al Ahly 0. Lakini mechi ya pili ya marudio ambayo imechezeka kule Cairo, Misri, mechi hiyo Al Ahly nao walipata goli 1, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kutokana na Yanga walienda kwa kuzamilia, mechi ambayo waliamini kwamba wanaweza kumtoa Al Ahly kutokana na kwamba walienda na mbinu za kivita. Kocha akiwa ni Hansi van der Plijum aliamini kwamba mbinu zake zinaweza kumsaidia, lakini mechi hiyo ilikuwa ni ngumu na Yanga akapoteza kwa goli 1-0. Vile vile Yanga waliendelea kupambana kwa sababu walijua wakati bado wanao, lakini haikuwa na matunda kwa upande wao. Mechi hiyo iliamuliwa kwa mikwaju ya penalty, ambao mkwaju wa kwanza walienda kupiga Al Ahly, na Al Ahly penalty ya kwanza walipata, na Yanga pia wakaenda kupiga penalty ya kwanza kupitia beki wao na nahodha wa timu hiyo Adil Alub Kanavalo, naye Kanavalo alipata penalty yake. Al Ahly wakapata penalty ya pili, Yanga nao wakaenda kupiga penalty ya pili kupitia kwa Didier Kavumbagu naye alipata. Al Ahly wakapiga penalty ya tatu nayo wakapata, na Yanga wakaenda kupiga penalty ya tatu kupitia Emmanuel Arnold Okwi, na penalty hiyo Emmanuel Arnold Okwi akaipata. Kwa hiyo Yanga akawa kapata tatu, Al Ahly akawa amepata penalty tatu. Lakini golini kwa Yanga kulikuwa kuna kipa Deogratias Munishidida, ni kipa ambaye alikuwa ana uzoefu mkubwa sana katika kudaka penalty, hivyo penalty ya 4 ambayo ilienda kupigwa na Al Ahly, Deogratias Munishidida alienda akaizima penalty hiyo akaidaka. Basi Yanga nao wakaenda kupiga penalty ya 4, huku Al Ahly amekosa penalty moja, na penalty hiyo ilienda kupigwa na beki wa kushoto wa timu ya Yanga Oscar Joshua alipiga penalty hile na kukosa, hivyo wakawa wamekosa 1-1 na wamepata 3-3. Al Ahly wakaenda kupiga penalty
penati ya 5. Penati hiyo pia Deogratias Munishidida aliweza kuidaka na Yanga wakaenda kumalizia penati yao, ambao penati hiyo ilikuwa ni penati ya ushindi. Ilikuwa ni penati ambayo inaifanya Yanga waimbwe katika historia ya soka Tanzania kwa kumtoa Al Ahly, na penati hiyo alipewa Said Banuzi, steka wa Yanga, lakini Said Banuzi naye akaenda kukosa penati ile na kuipiga nje. Hivyo ikawa bado Al Ahly na Yanga wote wana advantage ya penati moja. Akaenda mpigaji wa penati kutoka Al Ahly akaenda akapata penati ya 6, na mpigaji wa Yanga Mbuyu Twite raia kutoka Kongo akaenda kupiga penati ya 6 na kukosa. Hivyo Yanga wakawa wamekosa penati 3 na wamepata 3. Al Ahly wakawa wamepata penati 4 na kukosa penati 2. Kwa hiyo Yanga akawa ameondoshwa kwa staili kama hiyo katika klabu bingwa barani Afrika, lakini wananchi waliopongeza wachezaji wao kutokana na jinsi ambavyo walijituma katika mechi hiyo, kwa sababu watu wengi hawakuamini kama wanaweza kufanya mambo makubwa ambayo wameweza kuwafanya mabwana wa Young Africa. Hawa wauni kutoka Jangwani Kariakoo pale walifanya baraa kubwa Kailo. Mashabiki wengi wa Al Ahly walikuwa wameweka roho mikononi na kuamini kwamba safari yao itaishia mapema katika msimu husika, lakini walifanikiwa kufuzu. Kama unavyojua Waswahili wanasema kisicholiziki hakiliki, na bahati ya mtu usilalie mlango wazi. Hivyo Al Ahly wakaendelea mbele na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Yanga akawa ameangukia pua. Al Ahly aliendeleza ubabe wake dhidi ya Yanga na kufanya kwamba aendelee kuimbwa hapa barani Afrika kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuonyesha kandanda safi katika kila sehemu ya uwanja. Walikuwa wanamiliki mkubwa wa mpira, lakini mwaka 2024 walikutana tena miamba hii miwili, Yanga na Al Ahly, na mechi ambayo ilichezwa Benjamin Mkapa Stadium. Mechi hiyo ilikuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Goli la Al Ahly lilifungwa na Ntaupasi dakika ya 85, lakini dakika za nyongeza alikuja Pacome na kuwa shujaa wa Yanga kwa kusawazisha bao hilo na mechi ikaisha kwa goli 1-1. Lakini mechi ya pili ya marudiano ambayo ilikwenda kufanyika kule Misri, Yanga alipoteza kwa goli 1-0. Al Ahly walishinda goli 1-0. Goli hilo lilifanya Al Ahly kuongoza kundi lake katika mchuano ya klabu bingwa na Yanga kumaliza kama nafasi ya pili, wote wawili wakiwa wamefuzu kwenda robo finali na kila mmoja alikuwa ana kibarua chake mbele ya safari. Lakini Yanga toka msimu huo ambao walitolewa na Al Ahly kwa mikwaju ya penati hawakuwahi kumfunga tena Al Ahly goli katika uwanja wa nyumbani, lakini msimu huu wapo katika kundi moja, hivyo ni kivumbi na jasho, na kuelekea mchezo huo kila mmoja anajigamba kwa upande wake. Yanga wanasema wanaenda kumfunga Al Ahly pale pale Kailo, na mechi ya pili ambayo itafanyika New Amani Zanzibar wanaenda kumfunga ili waweze kufuzu mapema katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini vile Al Ahly wanajua kabisa mechi hiyo itakuwa ni mechi ngumu, na ndiyo maana wanafanya maandalizi makubwa kwa kujiandaa na timu ya Yanga da Afrika. Mechi hiyo mashabiki wengi wanaisubiri hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa mashabiki wa Al Ahly pale Misri, kwa sababu wanajua Yanga imeshasajili vizuri, Yanga imejiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri msimu huu, hivyo nao wapo tayari kukabiliana na Yanga kivyo vyote, kwa sababu wanajua wao ni bora, wao ni timu kubwa barani Afrika, hivyo itacheza namna yoyote vile. Jinsi Yanga atakavyokuja watawapokea, haijalishi Yanga itakuwaje, lakini Al Ahly wamejipanga kukabiliana na Yanga ipasavyo. Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, hivyo Al Ahly anajua kabisa uko nyumbani lazima atatunzwa, na ndio
ndio maana katika mechi hii ameweka kila kitu wazi. Mashabiki wake wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupata burudani, kwa sababu wanaamini mcheza kwao hutunzwa kama wahenga walivyosema. Bwana, unaonaje kuhusiana na mtazamo wa mechi hii ya Yanga na Al Ahly, itakuwaje? Je, Yanga kweli anaweza kumfunga Al Ahly pale Cairo? Usisahau bwana kusubscribe na kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo na makala kama hizi kila siku zinapokuwa zimeandaliwa. Utakuwa umetisha kinoma noma.